Majina naitwa Fidelis Emilio Filipatali, mkurugenzi wa shirika la Rural Development Organization, RDO. Rural Development Organization ni imetolewa kwa Kiingereza, lakini ni shirika la kujiletea maendeleo vijijini. Na kwa nini tumekuja na filosofi hiyo ya shirika kuanzishwa NGO ya kujiletea maendeleo vijijini? Ni pale ambapo tuligundua au sisi ni wazawa, ni watu wanaotoka kwenye maeneo yetu ya hivi vijiji, ndani ya maeneo haya ya Mufindi na kijiji cha Mdabulo. Sasa baada ya kuona kwamba namba kubwa ya watu wanakimbilia mijini wakitafuta fursa, wanaacha vijiji vinabaki havina watu, vinabaki havina maendeleo, basi wanakimbilia mjini. Na si kukimbilia tu mjini, ni kwenda wanafanya nini mjini? Tumegundua kuna ukatili wa kila aina umekuwa ukifanyika pia hata huko mjini, kwamba vijana wanatoka huko vijijini wanaenda mjini kwa ajili ya kutumikishwa. Sasa na ndipo RDO ilipokuja na mawazo haya. Haya ni mawazo ambayo tuliyapata toka mwaka 2002, ambapo tulianza kwanza na kilimo, tukidhani kwamba tukiwa na tukitumia rasilimali zinazotuzunguka ili ziweze kutubadilisha kiuchumi, kwa hakika watu wana uwezo wa kubaki vijijini. Na ndipo mazingira ambayo yalianza kuleta mradi wa maendeleo, mradi wa kujiletea maendeleo vijijini, kwa sababu watu wana changamoto ya kiuchumi, watu wanatafuta ajira, watu wanatafuta huduma za kijamii ambazo ni nzuri. Sasa mimi na wenzangu kwa tuliokuwa kipindi hicho, tulivyoanza kuona hii changamoto, ukienda Dar es Salaam, ukienda nyumba mbili tatu, ukiuliza house girl anatokea wapi, unaambiwa anatoka Iringa, na wengi wanatoka ukanda wetu wa Mufindi, ni wakifikiri kule kuna fursa, wanaweza kupata huduma zile za msingi na wakakombolewa kiuchumi kirahisi kuliko wakibaki kijijini. Na ndipo tulipokaa tukaanza kuwaza kwamba tufanye nini ili vijana wetu, jamii yetu iweze kunufaika tukiwa tuko bado vijijini. Na ndipo wazo la RDO likaanza. Sasa tulianza na kilimo. RDO, kilimo ni uti wa mgongo, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo inaweza kumkwamua mtu. Anachokilima ndicho anaweza kula, anachokilima ndicho anachoweza kuuza, anachokilima ndicho anachoweza kumpa jirani ili aweze kufurahia, na ndicho kinachoweza kumfanya aweze kuiona kesho, yani life. Sasa ndipo tulipofikiri kwamba kwa kupitia njia hii ya kilimo ina uwezo wa kubadilisha mindset kwenye familia zetu na jamii yetu ya Wanamufindi, na hasa kwa eneo dogo ambalo tulianza nalo hapa pale Mdabulo. Sasa kwenye swala la kilimo lilileta tija kubwa, na sisi kama RDO kwenye upande wa kilimo tuliweza kuhakikisha tunapunguza input, tunapunguza gharama mbalimbali zinazohusiana na ulimaji, ili mwananchi huyo aongeze mapato kwa kupitia kilimo kile kile ambacho anakifanya. Kwa kufanya nini? Ukiangalia jiografia ya maeneo yetu, kwanza ni ya baridi, lakini ni ya milima sana. Na ndipo tulipokuja na falsafa ya kuhakikisha rutuba zinabaki milimani. Sasa rutuba kubaki milimani ilikuwa ni njia mojawapo ya utengenezaji wa makinga maji, yani conduit making, ili rutuba zibaki milimani badala ya kupukutishwa na mvua ziende kwenye mabonde.
Sasa rutuba ikibaki juu, maana yake utatumia mbolea kidogo. Tena sisi tunashawishi au tunashauri matumizi ya mbolea vunde, mbolea za wanyama, sio mbolea za kwenda mpaka viwandani. Kwa hiyo ndipo tulipokuja na mawazo hayo ya kwamba tutengeneze mboji, lakini tutengeneze kinga maji, ili wananchi hawa watumie rasilimali zinazowazunguka kuweza kuzalisha. Lakini yote kwa yote, falsafa yetu iliyokuwa inaenda ilikuwa ni majitoleo. Tunakaa pamoja na jamii, kwa sababu hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inatukumba Bwana Mdaburo kwenye vijiji vile vinavyounga Mdaburo. Baadaye tunatanuka. Na falsafa yetu ilikuwa tunafanya kazi, tunahudumia, tunajitoa, lakini tunaacha alama na tunaanza pale pale wakati unataka kufanya. Na tumeongozwa na mshindo nyuma au kauli mbiu hiyo mpaka sasa hivi tumeanza kutanuka. Maana yake shughuli zote zikawa zinafanyika kwa majitoleo, lakini tukiwa na malengo ya kwamba lazima kufanya kazi, lazima kujituma na kujitolea, lakini kile unachokifanya lazima kiwe na kinaacha alama kwenye jamii zetu. Lakini usisubiri kesho, lazima uendelee. Sasa haya yote ilikuwa ni kuboresha mazingira. Na ukiangalia falsafa yetu ya sisi RDO, tunajikita kwenye afua zote ambazo mashirika mbalimbali yamekuwa yakijikita na kitu kimoja. Lakini sisi tumejikita na uangalizi wa mazingira, kutengeneza mazingira yawe rafiki. Na ndio maana tumekuja na kilimo endelevu, tumekuja na permaculture, kwamba usiende mbali tu, bado tunahitajiana, bado tuna unahitaji kula, lazima ujenge mahusiano na kile unachokipanda, na kisiwe mbali ili uweze kupoteza muda wa kutembea kwenda kufanya kazi. Lakini lazima vile ambavyo ni visababishi vya kufanya urafiki wa mazingira ni muhimu kuwa navyo, kwamba utakapokuwa umejenga ndipo kilimo ambapo unaweza kuwa nacho. Lakini ukawa na mifugo, kwamba mifugo inaweza kukusaidia mbolea, ambayo mbolea itaenda kwenye kilimo. Na si hilo tu, wewe utahitaji utahitaji chakula ambacho kinatokana na mazao, utahitaji mifugo, itakupatia mbolea, itakupatia maziwa. Kwa hiyo tumeondoka tukiwa na falsafa hiyo, yote ni kutaka kutumia rasilimali zinazotuzunguka kujiletea maendeleo. Sasa haya yamefanyika toka mwaka 2002 mpaka 2009 tukishirikiana na Kanisa Katoliki pale parokia. Sasa haya yote, kwa sababu tulikuwa bado hatujasajiliwa, ilikuwa yote malengo yetu ni yale mamoja. Na ndipo zalio la watu usaidizi wa watoto yatima likaanza, kwamba kutokana na kile tunacho lima, tunachofuga, tuligundua kwamba tunaanza sasa kujikwamua masuala ya kiuchumi, lakini tukiwa rafiki wa mazingira, ndipo uhitaji sasa wa kifamilia ukaanza. Watu wamepoteza wazazi, watoto wamepoteza wamepoteza mzazi mmoja au hawana uwezo, na ndipo kile tulichokuwa tukilima kilianza sasa kutusaidia kuwagawia hawa wachache kwenye kaya ambazo zinakuwa na uhitaji, ili wasiweze kukimbia kwenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa falsafa yetu. Na mwaka huo, miaka hiyo, ndipo tulipoanza na usaidizi wa kaya mbili, watoto wawili kama watoto yatima ambao walikuwa wamepoteza baba na mama. Na kwa kipindi kile kulikuwa na tumelikumbwa na janga hili la ukimwi, na zile kaya zikawa zimepoteza watoto hao.
Sasa sisi tukaanza kutoa msaada huo, na hapo ilikuwa kabla ya ufadhili. Tumeendelea tukiwa tunasaidiana gradually, tukaanza kutoa msaada vijiji vyote vilivyoko ndani ya kata za Mdabulo zikiwa zinanufaika na usaidizi huu. Na ndipo wafadhili wakaona tunachokifanya tunafanya kizuri, wakashipu mimi tukishirikiana na wenzetu One World Group chini ya marehemu ambaye ni hayati sasa hivi, Mr. France, ambaye amezikwa hapa Mdabulo, ambaye sasa yeye ni mkulima kwa kule Ulaya, na alijitoa sana kwamba aweze kusaidia kikundi hiki kinachotaka kuzaliwa. Na hapo ikumbukwe RDO ilikuwa bado hatujaweza kuitoa iitwe Rural Development Organization. Tukao tunaendelea kusaidia hawa watoto yatima, vijiji jirani navyo vikaona kile kinachofanyika ni kizuri. Watoto wanashindwa kukimbilia mijini, wanabaki kwenye maeneo yao. Na ndipo tukagundua kwamba kumbe hawa watoto tunaowasaidia wanakwenda wanaenda mashuleni, wanamaliza, lakini wapo wanaoenda mpaka vyuo vikuu. Wengine wakirudi hawana kwa kwenda, tunaita dropout. Sasa hawa dropout umewasaidia, alafu wamefika pale hawana kwa kwenda. Na ndipo tulipokaa tukaanza kufikiria tufanye nini. Manake hawa watakimbia tena, wataenda mjini, wataacha vijiji. Ndipo tukaanzisha ujasiriamali, elimu ya kijasiriamali, vocational training center. Na kabla hatujaanza vocational training center, kwa kipindi hicho tumekuwa tukisaidia, tulianza kusaidia kaya hizo mbili, lakini zilipanuka zikafika 100, 200, na hapo tukawa tunajenga hata nyumba kusaidia hizo kaya. Nini kilikuwa kwa wananufaika? Walikuwa wananufaika mahitaji yale ya msingi kwenye kaya zile, kama elimu, maana yake analipiwa ada anaenda shule. Na ikumbukwe kwamba kipindi kile ilikuwa bado ada ni jukumu la serikali, ilikuwa familia lazima ziweze kutoa ada, lakini sisi RDO tulifanikiwa kufanya hilo. Lakini zaidi ilikuwa ni chakula na ujenzi wa nyumba kwa kipindi hicho. Sasa kadiri ya tulivyokuwa tumeendelea na uanzilishi wa hivyo vyuo vya ufundi, ili tuligundua kwamba wale wanaoendelea na masomo wengi wanapata ajira serikalini, lakini hawa wengine ambao wanashindwa kuendelea wanafanya nini? Na ndipo tukaanzisha ujasiriamali, kwamba tutumie rasilimali zinazotuzunguka ili kutengeneza chain ya watu kujenga skill, elimu ya vitendo. Na wazo hilo lilijengwa na sisi wote ambao tulikuwepo, sisi wote ambao tayari tulikuwa tunatengeneza hii msingi na pila ya kiaradio, kwamba tuwafunze vijana kwa vitendo, wasiingie tu darasani, wafunzwe kwa vitendo, kama ni kwenda kulima, kama kwenda kufuga, kama kuwapa vianzio vya fedha waweze kubaki vijijini, lakini wakiwa na wamepata kiwezeshi ambacho kina uwezo wa kumfanya mtu aweze kufanya. Kwa hiyo tuliendelea na hilo, tukianza pale Mdabulo na ushonaji. Lakini yote ilikuwa ni kujibu kutumia hawa wanafunzi waweze kuzalisha kushona uniform, ambazo hizi uniform zilikuwa zikienda zikagawiwe kwa watoto yatima ambao tayari tulikuwa tumesha ingia kwenye vijiji vipatavyo ni zaidi ya 20 ambavyo vilikuwepo kwa kipindi hicho. Na mpaka sasa tuna vijiji 34 ambavyo viko ndani ya wilaya ya Mufindi, lakini viko vijiji 32 viko wilaya ya Kilolo.
bado mfumo wetu tunautumia ule ule, kwamba vyuo vyetu vya ufundi vinajifunza skill learning by doing. Sasa tukiwa ndani ya vyuo vya ufundi, tuliendelea bado kusaidia zile kaya na wale watoto yatima, mayatima kutoka kwenye maeneo yetu. Ndipo tulipoendelea kuona hitaji ndani ya vyuo vya ufundi, tukianza na hizi fani za kawaida, basic ikiwa ni kilimo. Tumekuwa na kilimo na mifugo, baadaye ushonaji, ufumaji, ufundi umeme, ujenzi, ufundi jadilifu, mechanics, useremala. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, tunaita mionzi ya jua, umeme jadilifu, driving. Tunaendelea na renewable energy. Kwa hiyo fani mpaka zimefika fani 15. Sasa hii yote ili falsafa yetu kwamba mtu Mwenyezi Mungu amempandikiza karama yoyote. Yaani haijarishi kwamba yeye hajui kusoma na kuandika, au anajua kusoma na kuandika, au amemaliza university, bado ana uwezo wa kujikita kwenye kimoja wapo ya hiki kama sehemu ya kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo tumeendelea na hilo mpaka sasa tumeweza kupanua vyuo vipatavyo 7 ndani ya maeneo yetu, vikiwafunza vijana wetu hawa mayatima, hawa wanaotoka katika mazingira magumu, na ili kuwajengea uwezo waweze kubaki kwenye maeneo yetu. Lakini sio hilo tu, kwa sababu falsafa yetu ilikuwa ni kujifunza kwa vitendo. Moja ya fani ambayo pia ipo kwenye vyuo vyetu ni fani ya mabomba. Sasa fani ya mabomba nayo ikawa ni sehemu ya solution kwenye jamii zetu. Wajifunzie wapi? Wajifunzie kwenye masuala ya maji. Na ndipo wazo la kuanza kusupply maji kwenye vijiji vyetu, ambavyo ndani ya wilaya ya Mufindi sasa tumefika vijiji vipatavyo 24 vimeshapata maji na vingine bado vinaendelea. Kwetu sisi ni sehemu ya vitendo, lakini miradi hii ili iwe endelevu. Lakini ukienda mbali zaidi, na sisi tunaiita utatu mtakatifu. Maana yake yatima anamtegemea chuo cha ufundi, na chuo cha ufundi anamtegemea vitendo, miradi ya maji. Kwa hiyo yote imeungana katika maana ya kuweza kufanya kazi zile kwa pamoja. Kwa kupitia miradi ya maji, vijana wataajiliwa, hawatakimbilia mjini, watapata huduma. Vitendo vya kikatili ya kubakwa na wakina mama, watoto tu wanashindwa kusoma, watabaki nyumbani, maji yatapatikana nje ya maeneo yao, kwa sababu jiografia ya kwetu maji yanapatikana mabondeni. Sasa tukasema ni vizuri kuwaletea maji milimani. Sasa haya yote utatu huu wote ulikuwa ni kumkomboa mwanajamii wa Mufindi au Mtanzania kwenye maeneo yake, ili asifikiri fursa inaweza ikapatikana mbali nje ya kijiji chake. Na ukiangalia sasa hivi watu wanafurahia, tunafurahia pamoja na kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatafsiri ndoto zake, tunatafsiri miongozo ya serikali, tukimaanisha kwamba vile vipaumbele ambavyo serikali inataka kuvifanya, dira ya taifa inataka tuelekee namna gani, basi RDU inatafsiri ile, na ndipo tumekuwa tukifanya tukiwa na malengo ya kusaidia. Lakini kubwa zaidi ambalo linatuleta
siku ya tarehe 5 ni uendelevu wa hii miradi. Kama nilivyotangulia kusema, tumekuwa tukipata ufadhili kutoka kwa wafadhili wetu. Na kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tuanze kutafuta njia ambayo itaweza kutufanya tuweze kujitegemea hata bila kusubiri ufadhili kutoka nje. Maana yake policies zinabadilika za nje. Na wakati mwingine una uwezo wa kuwa watumwa wa misaada. Lakini sio hilo tu. Mahitaji bado yanahitajika kwa jamii zetu. Sasa sisi kama RDO, ili kuungana na kauli ya rais, ni kwamba tunaishi maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na usaidizi huu wa ufadhili, na hawa wafadhili wanazidi kuzeeka, wengine wanakufa, mmoja tumezika mwaka jana, tena bahati njema amekuja ameomba azikwe hapa hapa Tanzania, mwingine tumezika kule Ulaya sasa, na wengine wanaendelea. Sasa haya yote, tusipokuwa na kitu chochote cha kutufanya tuweze kujitegemea, maana yake watoto wanaosoma university, tuna takriban watoto 280 wako kwenye high institutions. Tuna watoto wapatao 2000 na wako shule za misingi. Tuna wanafunzi wapatao karibu 800 na wako vyuo vya kati. Sasa hawa, kama mfadhili hakutakuwa na fedha, maana yake hawa utakuwa ni jeshi kubwa utakaolokuwa umelipoteza, na watarudi kule kule ambako walitakiwa waende. Kule kule kukimbilia mijini, kule kule kusomba magogo, kule kule kupiga debe, kule kule kuwa wachangu doa, kule kule kwenye kujizaririsha na kwenda kwenye vitendo vya kikatili, kule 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 kwa majambazi na kadhalika. Sasa sisi kama RDO tunaishi kauli ya rais inayotutaka kwamba miradi yote iwe endelevu, isiwe ya utumia ya utegemezi, isiwe tunategemea ufadhili, tuweze kujisimamia wenyewe. Hata kama tutahitaji wafadhili, kuwe na chip. Sasa kwenye miradi tayari kuna jumuiya zinafanya kazi, na tumekuja na wazo la prepayment stations ambayo imetoholewa na vijana wetu hawa hawa. Mle ndani iko percentage ambayo inaenda kuendesha miradi. Lakini sasa ukija kwa hawa yatima, hawa ambao wako kwenye vyuo vya ufundi, hawa ambao wako kwenye vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu, hawa ambao wanapakatwa sasa hivi, hawa ambao wamepoteza mama zao, hawa ambao wanahitaji msaada, hatuna mfadhili. Maana yake sasa suluhisho linapatikana RDO Jamii Lodge, kwamba tumekuja sasa na kuishi maisha ya kujitegemea, maisha ya uzalishaji, maisha ya kutokusubilia, ili sisi wenyewe tuwe wafadhili wa shughuli zile ambazo tunaziendesha. Na ndio maana RDO Jamii Lodge ipo kwa ajili ya usaidizi huu. Lakini la kwanza, jengo la Jamii Lodge limejengwa na vijana wetu kama sehemu ya kujifunza. Na tumeenda mbali zaidi. RDO ina localize knowledge, ambacho ni kitu muhimu sana, kwamba tunatumia mawazo yale ya kawaida kwa kuboresha kitu ili kiwe na thamani na mtu aweze kukitumia, lakini kina uwezo wa kuongeza mnyororo wa thamani, kikarudisha fedha, ikawa ni moja ya kitega uchumi. Tuna vikundi mbalimbali ambavyo vimezalishwa ndani ya RDO. Hatuishii tu kufundisha.
tunaenda mbali zaidi kwa kutuwatengenezea vijana vikundi mbalimbali. Wale wanaoajiriwa serikalini, wale wanaojiajiri wako wengi. Mpaka sasa tuna vijana ambao wameweza kujiajiri wenyewe wapatao 830 toka tulivyoanza, wanavijiwe vidogo vidogo. Haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu hawa tungetegemea wangeenda wangeenda kwenye kilia mjini, wangekuwa wapiga debe, wangekuwa wa robbers, wangekuwa wa aina tofauti. Kubwa zaidi, naomba nitoe shukurani kwa nyinyi mliokwisha kufika, mnafanya radio iweze kuendelea. Lakini zaidi ya yote, nitumie nafasi hii kushukuru viongozi wetu wa serikali wote, kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Wote tunashirikiana vizuri sana, maana radio Jamii Lodge haingeweza kuwepo kama hatungekuwa na ushirikiano wa viongozi. Lakini wako viongozi ambao wameweza kujitoa na kujituma na hata kufika na kutoa ushauri kwenye maeneo yetu, na washukuru sana. Lakini sio hilo tu, nishukuru pia bodi ya radio ambayo iko imara sana ikiongozwa na mzee Maisela, imekuwa ikifanya kazi kubwa kutoka kwenye maeneo yetu ya vituo, kutoka kwenye ngazi tofauti tofauti, kutoka kwenye masenda tofauti tofauti. Yote inataka kumsaidia mwananchi. Natoa shukurani nyingi sana kwa bodi za zote zinazounda vyuo vya ufundi, idara za yatima na idara za maji. Maana bila hizo hatungeweza kufika hapa tulipofika. Lakini ni washukuru watendaji wenzangu wa radio wote, wawe wa ndani na nje. Tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega kufanikisha haya yote. Wamekuwa washauri wangu, wamekuwa watia moyo wakati ule ambao mimi kama mkurugenzi nazidiwa. Wamekuwa kimbilio langu. Niwashukuru sana. Basi nishukuru pia familia yangu ambayo pia ina sacrifice. Hata wakati mwingine natakiwa kuwepo, sasa sipo. Wakati mwingine natakiwa kutoa huduma za nyumbani, lakini siwezi kwa sababu ya kukumbwa na majukumu ya kusaidia jamii. Nawashukuru wote kwa pamoja. Karibu sana RDO Jamii Lodge hapa Mafinga. Karibu sana RDO kwenye maeneo yetu yote, kwenye maeneo ya vyuo vya ufundi, kwenye maeneo ya maji na kwenye maeneo mengine ambayo RDO inatoa huduma. Karibu tukuhudumie. Sadaka unayoitoa kwa ajili ya watoto hawa yatima ni hazina ya kuwafanya waweze kuendelea kesho. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wa kwako. Leo tuko hai, kesho hatuko hai. Hawa watalelewa na wengine. Asante sana.